Did you respect yourself? I know I don't deserve your respect, but at least it's best if you can't forgive me. Then you pack my things, I leave this house. Pakwa tingafa kasonde. Why kala wino? Not free kala bambia mapua wido. Nende fokabe, lich wido mwana wanji. Mami. Problem. Wakazi wanga wali loose. Jo. Wakazi wanga swafu nuna trousers. Already we saw up a moment only. You as my friend, so if you come here 3-4 times, I'm not here. Inakuza kuti nifuna nchito ya nzelu, nchito ya government. Nchito ya kuti ngati sinifuna enda kunchito na nkala, basi understand. Kasonde, wale muna kwa tilimbinemo ndi kwe tamano, shu kwe tamano wafwa. Kati mpati neba na kulishu. Zeme kezi na yomami wali mnyumba ncha? Wale tana kula bilati wa mami wali mnyumba, so wale muna kwa tilimbunti na kati.